lile ndilo neno kubwa sana. Na watu ambao hawakumwamini Yesu, hata wanaamini dini lingine na manabii zao, watakufa na kupotea kabisa. Sababu Yesu ndiye tumaini la ufufuko. Ninasema Yesu ndiye tumaini la ufufuko. Amen. Lile neno linalosema ya kwamba yeye amwaminie mwana wa Mungu anao uzima wa milele, hapana uzima wa milele katika hukumu ya milele. Asiye mwamini amekwisha kuhukumiwa. Ule kuhukumiwa maana yake atatosha hukumu ndio duniani, anaipeleka paka katika jehanamu yake. Lakini wanaomwamini Yesu, Biblia inasema wajapokuwa wanakufa, watakufa lakini wataishi. Maana yake katika Kristo Yesu tunapata uzima wa pili. Uzima wenye kutengwa na hukumu. Uzima ambao unakubaliwa na Mungu, unaoweza kuishi katika ulimwengu wa roho pamoja na Mungu. Sababu gani? Sababu wale wote wanaomwamini Yesu, hakuna hukumu hata moja ya Mungu ambayo iko juu yao. Kama waliamini kweli, kuamini kweli bani yake ni kumpokea Yesu kama Mwokozi na kama Bwana. Kama Mwokozi ni kwa ajili ya msamaha wa dhambi zote tulizokwisha kuzifanya. Tumesoma kwa Waefeso, anatupatanisha na Mungu Baba. Ya pili ni kumpokea Yesu kama Bwana wa maisha. Maana yake nini? Sisi tunaanza kuongozwa na Roho Mtakatifu katika maneno, katika mawazo na katika matendo. Kule ndiko kuita Yesu Bwana. Kumpokea Yesu kama Masia ni kukubali uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ili tupate kuitwa wa Kristo. Na Mkristo maana yake ni yule anayepakaliwa upako wenye kutoka Yesu mwenyewe. Mungu asifiwe. Ninapenda tusome kidogo katika Warumi. Ninajua tulisoma kidogo ndani ya ile sura, lakini utakuta kama Biblia yote, Agano Jipya lote ni kitabu cha Yesu Kristo kabisa. Agano la Kale lilimtabiri kama atakuja. Agano Jipya linaonyesha alishakuja, kazi anayoifanya na ile atakayoifanya baadaye, ijapokuwa haonekani kwa macho. Kazi aliyoifanya ni ukombozi. Kazi anayoifanya leo ni kutunza kanisa lake duniani na kuwaombea Wakristo. Kazi atakayoifanya katika wakati ujao ni wakati wa baragumu, iliye ashuke na sisi wale wamekufa wafufuke, na sisi walio hai tukutamane naye peponi. Ile ndilo neno la Mungu. Hapa katika Warumi sura yake ya nane mstari wake wa kwanza. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Amen. Mungu asifiwe. Ukweli kuna hukumu ya ghadhabu. Ile mara kwa mara watu hawapendi kuisikia. Hawataki kusikia kama Mungu ako na ghadhabu juu ya wasioamini na atawahukumu. Watu wengi hawataki kusikia hili. Wanasema mafundisho mbaya ile. Lakini sheria ilikuja kusudi watu wajue kama dhambi iko na Mungu atahukumu dhambi. Neema ilikuja kusudi watu wajue ya kwamba Mungu anaweza kusamehe dhambi, na baada ya kusamehe dhambi anaondoa hukumu ya watu wale wote walio chini ya neema yake. Hapa katika maisha ya kuishi katika roho, Paulo anasema hakuna hukumu ya adhabu. Mungu asifiwe. Sababu gani? Injili ya Yohana inasema kama Mungu hata hukumu mtu yeyote, lakini hukumu yote alishakuipatia Yesu. Katika Agano la Kale ni Mungu alikuwa mhukumu.
Sababu taifa lilikuwa tu lake. Yeye ndiye alijidhihirisha ule wakati katika kuita, katika kuongoza, watu wakashindikana, Mungu akawapatia adhabu ya kwanza ni ile ya Adamu na Eva. Adhabu ya pili ni ile ya wakati wa Noa. Adhabu ya tatu ni ile ya mnara wa Babeli. Adhabu ya nne ni ile ya Sodoma na Gomora. Adhabu ya tano ni ile ya kuwahamisha wana wa Israeli sababu ya ugumu wa mioyo yao. Zile zilikuwa adhabu za nje zinazoonyesha ya kwamba Mungu anachukia dhambi na Mungu anahukumu dhambi, lakini Mungu atahukumu dhambi. Ile ilifanyika kusudi watu wawe na woga na kicho cha Mungu. Sijui kama mnanielewa. Ile imefanyika kusudi watu wawe na woga na kicho cha Mungu. Katika kipindi cha neema, ile wanaita dispensation de la grâce, katika kipindi cha neema, Mungu akisha kumtuma Yesu, alimupa mamlaka yote mbinguni na duniani. Katika ufufuko wake, Yesu anaambia wanafunzi katika sura ya 28 ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, ya kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mungu asifiwe. Mamlaka aliyoyapewa mbinguni ni ile ya kupata msamaha kwa ajili ya jina lake, ya damu yake. Yale ndiyo mamlaka ya kwanza. Wote wanaompokea anawapa Yesu uwezo wa kufanyika pia watoto wa baba yake. Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, ambaye sisi ni wadogo zake, na ni yeye ndiye wakati tunamfuata sisi anasimama mbele ya Mungu. Anasema damu niliyoitoa, angalia wale wanaonifuata. Ndio maana inasema nje ya Yesu Kristo hakuna wokovu. Sababu hakuna mwingine anayeweza kusimamia watu mbele za Mungu. Wala Musa hata simama mbele za Mungu, wala Ibrahim, sababu wale hawakumfunua Mungu kama ilivyofaa. Lakini mwana aliyelala katika kifua cha baba ndiye alikuja ili apate kumfunua baba. Na sababu amemfunua baba, na yeye mwenyewe ni mwana wa Mungu. Mungu aliyefanyika mwili, Emmanuel, si ndilo jina lake? Emmanuel, yeye ni ndugu yetu, mkubwa yetu. Sisi ni wadogo wake katika mwili. Ni ile anasema wakati wa bazazi yake na wadugu yake banakuya kumutafuta, alikuwa ndani ya hekalu, ndani ya mkutano akifundisha, na pale mtu mmoja alijipatia ujasiri ya kukuya kumperturbe ndani ya mahubiri, na anamwambia baba yako na mama yako iko pale nje wanakungoja, ni wadugu zako. Na anawauliza, baba yangu na mama yangu ni nani? Na anashota wanafunzi wake kidole, anasema hawa ndio ndugu zangu, ndio dada yangu, ndio baba yangu, ndio mama yangu. Mungu asifiwe. Amen. Ule ule wakati waamini wote wanafanyika mara moja wadogo zake na dada zake ya Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mungu ni baba, Yesu ni mkubwa wetu, ndugu mrithi ambaye tumepewa na Mungu. Na anarithi kwanza ile neema ya kutuokoa kutoka dhambi. Anarithi jambo la pili katika ile wanaita mamlaka yote. Anapewa mamlaka yote. Wakati mtu anaokoka kutoka dhambi, unakuwa mali ya Yesu. Pale anaweza kukuongoza kwenye anataka ndani ya ile mamlaka yake. Akikupa Roho wake Mtakatifu, Roho anabakia kama chef ya arme, mwenye kukomande vile arme yake itaenda duniani. Lakini mamlaka haishi pale. Wakati mnaombea wagonjwa wanapona, ile ni mamlaka ya Yesu Kristo. Wakati mnaomba watu wanaokoka, ni mamlaka ya Yesu Kristo. Wakati mnaomba baraka inakuja, ni mamlaka ya Yesu Kristo.
ile ni mamlaka inayofuata neema. Mamlaka inayofuata sheria ni hukumu ya adhabu. Ile hukumu ya adhabu ni nini? Watahukumiwa kwa maana nuru ilikuja duniani nao wakaikataa. Katika Injili ya Yohana sura yake ya 8 mstari wa 12 Yesu anasema, mimi ni nuru ya ulimwengu. Hakuna mtu anayeweza kunifuata na tembee katika giza. Lakini wengine wametembea katika giza sababu hawakumpokea Yesu kama mwokozi wao, na kwa ajili ya ile nuru waliikataa. Mwandishi anasema adhabu yao ni kubwa. Mungu asifiwe. Adhabu yao ni kubwa. Mungu amempa Yesu ile hukumu. Na hukumu yenyewe imeshaanza. Petro anasema imeshaanza. Lakini kwanza inaanzia ndani ya nyumba ya Mungu, ile nje ya nyumba ya Mungu ile hukumu itaingia pia. Ndani ya nyumba ya Mungu iko namna gani? Watu wakihubiri injili ya uongo, wale wanaoihubiri Mungu atawahukumu. Wale wanaoifuata Mungu atawahukumu. Msikia mtu mmoja anasema, haiko kosa yetu. Ni kosa ya wale waliotuhubiri. Na mimi nasema ndio. Wanaowahubiri wanakosa yao. Lakini ninyi mnaowasikia pia mnakosa yao. Kwa maana neno la Mungu linasema, kipofu akiongoza kipofu, watu wawili wataanguka shimoni. Pale attention, ndio maana Biblia inasema kila muamini anapaswa kujiangalia. Ujiangalie mwenyewe uone kama uniamini injili ya kweli na kama unafuata injili ya kweli. Injili unayoifuata ilikuwamo uongo sababu mwalimu wako akakuhubiri ile injili, kwenye mwalimu wako ataenda, wewe utaenda huko huko. Niliwaambia mwaka jana juu ya kijana binti mmoja ambaye nilizungumzana naye juu ya dini yake. Na msema, mimi niko mie na nabii wangu Branham. Sasa ninasema juu ya njia. Anasema kwenye ataenda na mimi nitaenda kule. Nikamwambia uko na raison. Uko na raison a 100%. Sababu kwenye ataenda ni kule kule na wewe utaenda. Kipofu akiongoza kipofu, wote wawili watakwenda katika shimo. Hakuna kurudia. Hapana. Maana yake nini? Anayemwamini Yesu amepita hukumu akaingia uzima. Sababu gani wanasema amepita hukumu akaingia uzima? Je, ile hukumu itakuwa ya muda mfupi au je? Biblia inasema hapana. Wale watakao kuwa kwa mkono wa kushoto wataambiwa, ondokeni kwangu, sikuwajua kamwe, nendeni zenu katika moto wa milele. Pale tukumbuke kwamba jehanamu ni ya milele. Kama watu wangelikuwa wanakufa na wanapita pale wategetee niishie pale, ingelikuwa neema. Nayo si neema sababu ni kupotea. Lakini labda maumivu ingelikuwa ya muda. Lakini jehanamu ni hukumu ya milele. Na sababu gani wanahukumiwa? Wanahukumiwa sababu waliona haki na hawakuweza kuifuata. Waliona njia na hawakuweza kuifuata. Kwa ajili ya ile watahukumiwa. Lakini wanani ambao hawatahukumiwa? Biblia inasema, basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Mungu asifiwe. Amen. Hakuna. Laana hakuna. Mikoshe hakuna. Kama uko ndani ya Yesu Kristo, laana iko sababu ni hukumu ya shetani. Mikoshe iko sababu ni hukumu ya shetani. Dhambi ziko tu. Lakini mtu akiwa amempokea Yesu kabisa kama mwokozi, na unasema wewe ni Bwana, kumbuka ya kwamba umepata uzima wa milele. Na unaepuka hukumu, unaingia katika ule uzima. Sababu gani?
Sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya zambi na mauti. Amina. Amen. Mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, roho wa Mungu anaongoza mtu kwenye kuko uzima, na uzima wenyewe uko katika Kristo Yesu, na ule uzima unakuweka huru. Ni ile injili ya Yohana sura yake ya 8:37. Mwana akiwaweka huru, mnakuwa huru kweli kweli. Mungu asifiwe. Amen. Ni kweli mbili. Kwanza ni huru kutoka umimi wako. Mbili ni huru kutoka mamlaka ya shetani. Maana yake ile orgeya yetu ya kumwasi Mungu, mwana anatuweka nayo huru. Anasema hautakuwa tetu, kiburi, hautakuwa mkaidi. Vyote vinatoka. Unasikia una roho ya unyofu ya kusema Mungu ndiye mwokozi wangu. Bwana asifiwe. Amen. Ya pili, mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Inaonesha wazi ule ndio ukweli wa kwanza, lakini ukweli wa pili bana yake, mamlaka ya shetani haiko juu ya maisha yetu. Tunawekwa kando na ile mamlaka. Na tukiwekwa kando na ile mamlaka, maana yake nini? Ile sheria ya roho, sheria ya uzima ambayo iko katika Kristo Yesu inatuweka huru. Tunatoka uoga, tunatoka mashaka. Hatuna woga wala mashaka, bali tuna ujasiri na nguvu. Paulo anamwambia Timotheo, hatukupewa roho ya woga, lakini ni roho ya nguvu na ya kiasi. Mungu asifiwe. Haleluya. Lakini ule uhuru pia, tukisha kumpokea Yesu kama mwokozi na roho ya Mungu alituongoza, inatutosha mauti, kifo cha milele, inatuingiza katika ule uzima ambao wote waliompokea Kristo Yesu Mungu amekwisha kuandika juu yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, yale yaliyoshindikana katika agano la kale, ya kwamba mwanadamu anaweza kuwa na uhusiano mzuri na Mungu na apate msamaha wa dhambi zake, sababu ile ndio heri. Heri inaandikwa katika hiki kitabu cha Warumi pia. Heri waliosamehewa dhambi zao. Heri mtu yule ambaye Mungu hamuhesabii dhambi. Sifa kwake Mungu. Sasa hapa inaandikwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Mwili wa nani? Wa Yesu. Mungu hakuhukumu dhambi katika mwili wa nabii wa yeyote, wala katika mwili wa Musa. Au contraire, Mungu aliua Musa sababu Musa walimwendwile mwerore. Mungu akasema hautaingia Kanaani, utamalizikia jangwani. Unaona? Yesu dhambi ilihukumiwa katika mwili wake, si kwamba alifanya dhambi, lakini dhambi za watu wa Mungu na mashutumu ya watu wa Mungu anasema imemkula yeye, imemuumiza yeye, na baadaye ikamuua. Basi Mungu akahukumu dhambi, akaiandika ya kwamba uwezo wa dhambi unashindwa katika Kristo Yesu. Inasema nini? Mamlaka ya dhambi kushindwa katika Kristo Yesu inamaanisha ya kwamba mtu akiingia ndani ya Yesu, hii safari unayoifanya kutoka huku na kwenda kuingia ndani ya Yesu Kristo, sasa unafika kwenye Yesu yuko na unatua mzigo yako pale, mamlaka ya dhambi inaishia pale. Pale mbele unaanza uzima mpya. Sababu gani? Sababu naitika kuingia ndani ya Yesu. Kuingia ndani ya Yesu ni kumwambia tu ninajificha ndani yako ili hukumu ya Mungu isinipate. Pale unaingizwa ndani. Na mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo anafanyika kuwa kiumbe kipya,
ya kale yote yanapita. Ya kale ni nini? Sheria haina tena mamlaka juu yetu, na dhambi imesamehewa haina mamlaka juu yetu, na shetani hana mamlaka juu yetu. Yale ndio ya kale, na mikoshe, na laana, na bala, yote vinaishia kwa msalaba wa Golgotha. Amen. Useme tu amina hivi. Amen. Hallelujah. Amen. Inaishia pale. Mtu anaingia ndani ya Yesu anakuwa kiumbe kipya. Ndio, watu watatuona tu na ule mwili wa zamani. Lakini pia walio na macho wanaweza kusema kuna mabadiliko. Sababu yale matendo mema ambayo Mungu aliyatayarisha kwa wale wanaomwamini Yesu, tunayaaplike ile siku tunaanza safari ya kusema sasa msalaba unakwenda mbele na mimi ninakufuata. Maisha mapya yanaonekana. Dhambi tunaziweka kando. Tunaingia ndani ya Yesu Kristo na tunajitwika mzigo wake. Yeye anasema mzigo wangu ni mwepesi. Nao ni gani? Na anayetaka kunifuata atauchukua msalaba wake naye anifuate. Na msalaba ni nini? Ni kukubali ya kwamba mateso au shida itakayonipata kwa ajili ya Yesu ninaenda nayo, sitarudia kwenye nilitoka. Ndio msalaba mbele na dunia nyuma. Tunasimama katikati ya msalaba na dunia. Mais au contraire, nitakwambia kitu kingine tofauti ya ile unajua. Tunapomwamini Yesu tunasema msalaba mbele, dunia nyuma. Ninapenda kusema hivi, ukweli ndio ule, ni kwamba tunapoamini Yesu kwa mawazo, munifuate mimi sawa ninavyomfuata Kristo. Hilo ni Wakorinto wa 2:11. Munifuate mimi sawa ninavyomfuata Kristo. Inamaanisha nini? Kristo mbele, Paulo amfuate na sisi baadaye. Msikie tofauti. Ile ni ukweli. Wanafunzi wa Yesu wanaitwa wafuasi wa Yesu. Maana yake wanaokanyanga pale kwenye nyayo za Yesu zinakanyanga, pale wao pia wanakanyanga. Mnafuata? Lakini sikia. Kama msalaba mbele, dunia nyuma pamoja na shetani, hata hapo pia tuko katika hatari. Sababu tuko directement na dunia na tuko directement na shetani. Sijui kama nitajua kujieleza. Kama Yesu yupo hapa na mimi niko hapa na shetani anakuwa hapa nyuma, shetani angali anaweza kunikamata. Lakini neno linasema tupo ndani ya Yesu. Usemi wetu ndio unasema tunamfuata Yesu. Lakini usemi wa ulimwengu wa roho, tukiwa ndani yake na yeye ndani yetu, kama mzabibu unaobeba matawi, hatuonekani sana. Tunaonekana kama tawi, lakini tuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yetu. Kwa njia ile shetani hatugusi, wala dunia haiwezi kuwa ndani yetu sababu haina njia ya kupitia. Museme tu amen. Sasa Biblia hapa inasema ya kwamba Mungu alihukumu dhambi katika Kristo Yesu na mwili nao mule ndani, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Amen. Ninapenda nimalize na neno hili, mnifuate kidogo. Tuingie tu katika Wakorinto. Pale nilisema kama hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Si ni pale tulianza? Sasa msikie maneno hii inayofuata. Basi Wakorinto wa kwanza 15. Ndugu zangu, Corinthians chapter 15. Na waarifu ile injili niliyowahubiri ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Mtu anaweza kuamini Yesu na ulifundishwa injili ya kweli yenye kuokoa. Mtume Paulo hapa ameshapata habari kwa Wakorinto,
ya kwamba mliamini ile injili yenu, lakini hata mnaiamini mnapotea, sababu hakuna mkufufuka, mtafufuka. Injili haiko tu kwa kuokoa roho zetu. Injili inajenga juu ya ufufuko. Tujapokuwa tunakufa, tutaishi tena. Tunasimamia pale leo, lakini sharti tuendelee. Tuonyeshe ya kwamba ni katika Yesu Kristo tu. Hakuna mwanadamu mwingine katika yeye watu wanaweza kufufuka. Hata mmoja. Ufufuko uko tu katika Kristo Yesu. Na mlango unaonekana ni nyuma ya mtoa wa damu ya ukombozi. Wakati moyo wa Yesu Kristo ulipokufa, damu ya ukombozi ikisha kuonekana, Biblia yangu inasema watu wakafufuka. Amen. Makaburi zikapasuka. Maana yake ni kuonyesha udongo ulipokea mwenye haukustahili kupokea. Alikuwa mtakatifu wa Mungu. Waliokuwa kuzimu wakasema tulimungoja yeye. Hawakungoja manabii, lakini walingoja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Na hapa inaonekana wazi ya kwamba akionyesha ile damu ya ukombozi, Mungu ameshaiitika. Ndiyo maana wale wafu wa kwanza kama malimbuko waliweza kufufuka, kusudi sisi tunaoamini nyuma tuwe na matumaini ya kwamba yule aliyekufa Mungu alimfufua, na sisi tulio ndani yake tutapita katika ule ufufuko. Amen. Sawa sawa na wale waliofufuka mbele yetu. Mungu atubariki. Amen. Mungu asaidie wasikilizaji waelewe hili neno. Kwenye ninaenda nizae matunda, wanaolisikia wabarikiwe. Bwana utusaidie, uwezeshe, jalie neno. Haleluya, haleluya. Yesu Asante. Amina.